Samani, mimi niko na. I'm going to go to the house. Afadhali hata angeumwa, hajaumwa. Ndio chanzo cha mimi kuja hapa. Nini sasa tatizo? Ndio Konsha kamua. Hivi Konsha ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye nakufahamu. Na kumuona huko nilishangaa sana. Ni kwa sababu haya yote anayopitia hakuwahi kuishi na mama yake. Mama yake aliuawa na baba yake akiwa mdogo sana. Hivyo haya yote anayopitia yametokana na baba yake. Konsha aliishi kwa shida sana. Hakuwahi kujua mapenzi ya mama kabisa. Akiwa na umri mdogo sana, babake alimuua mama yake kwa tamaa zake. Na babake ndiye alikuwa anamlea Konsha. Babake alikuwa ni mfanya kazi za aina yoyote, mtumiaji wa kila uchafu, bangi, madawa ya kulevya, kukwakuaji na shughuli zote zinazoendana na hivyo. Hivyo Konsha aliishi kwa maisha ya shida sana. Ikafika mahali baba hakutambua kwamba mtoto anakula nini au analala wapi, wakati gani anashindaje. Nimechoka. Unanijua mimi wewe? Unijui mimi wewe? Unijua? Sasa nitakuonyesha kinachoendelea. Nenda chini. Deruka.
Hivi unanichukulia poa eh? Unatokea kwenye kisasi gani wewe mtoto? Baba nimechoka. Sipendi. Inama chini. Nyanyuka. Inama. Nyanyuka. Sasa ninachokwambia lisilo kuua nitakukomaza makusudi. Sawa? Inama chini. Inama mtangamke wewe mtoto. Nakuua kama nilivyomua mama yako. Nitakufinyanga. Faranga hiki. Sasa unisikize hiki kitu kimoja. Hakuna kusoma, hakuna kucheza, wala nini? Hakuna kusoma wala kucheza wala kutoka nje. Na hisi umenielewa, sio? Njoo. Nitakuzaa. Sogea. Sogea. Utanikoma leo. Nisaba mimi nakwambia leo ni siku ngapi? Ya 10. Bado siku 20. Mbona utakoma kifaranga wewe? Kwa hiyo kosha kama shafirika. Thank you.
yake. Aliuza kila kitu. Kila kitu. Akusahau hata mkeka. Vyote. Kafika kipindi kosha kuona thamani tena kwa na mzazi. Ndipo alipoamua kumuua babake kwa mikono yake. Oh, God.
Dogo, kuna maseke fulani yametokea. Kaa chini tu yajenge. Kaa chini basi vipi? Wewe dogo vipi? Kaa chini. Unajua hapa sio gereji. Tajua. Gereji. Mlinifukuza. Hapa. Nyumbani kwetu sisi. Kwambia nini wewe? Heshima ipate mkono wako. Udogo vipi? Tulijua wewe wa kike tu. Uwezi kusaidia chochote. Sinikwambia mwamba. Wakike tu huyo ana roho yote. Wewe unatembea na vidume kama sisi. Hata siku moja. Never. Unasema? Unasemaje? Okay. Hi? Usipotoka. Mwani huyu? Usipotoka. Tufanyeje? Ongea na wewe.
Dea amesema leo atamua Konsha. Amesema asipo mua kwa ngumi, atafanya vyovyote tu ili maji ya muwe. Na Konsha kisikia tu mambo ya baba, ndo tayari.